Mama, usilie, utapona. Mungu yupo na wewe. Nisikie mwanangu. Nisikie chochote mimi guu, nisikie chochote Lisa. Amna nachosikia. Rachel, hii ni hali ya kawaida inatokeaga. Mimi naamini utakuwa sawa. The doctor ananiambia kitu sielewi. Sijui nimekutana nini mimi. Dr. Lucas amechukua vipimo. Mimi naamini kwamba atakuja na majibu mazuri. Naomba usilie. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Mungu, mimi jamani. Tuko pamoja na wewe. Mungu anakupenda kusikia. Kwa sababu mimi nimekuchukua.